ikiwa sababu ya kukuja hapa ni zaidi kusherekea mwaka moja mzima ya ile makubaliano ambayo Rais Kenyatta na Rais Yoweri Museveni waliweka mwaka jana kule Moroto, ya vile tutaendesha amani na maendeleo ya eneo hili, ili wapate maendeleo ya kutosha, ili wapate mashule ya kutosha, ili wapate maji ya mifugo yao ya kutosha. Ninasema asanti kwa marais wale wawili kwa sababu waliweza kuweka mkataba ule wa MOU ambaye sasa utaendesha maendeleo katika eneo hili. Na ndio sababu mambo ya maendeleo, mambo ya amani hailetu na kiongozi moja, hailetu na serikali moja, inaletwa na viongozi wengi, inaletwa na serikali wengi, inaletwa na makampuni ambayo yanakuja kutusaidia tukishikana na tukiungana pamoja tukienda mbele. Tuliomba damu ya maji na tuliombea hiyo damu ya maji tukiwa Kobebe. Na ndio sababu rais alisema baada moja iweko hapa, damu nyingine iweko Pospokot, nyingine iweko Marsabit, nyingine iweko Baringo na nyingine iweko Samburu. Na ni kwa sababu ya uwezo wetu wote kushikilia yale maneno ya mpaka huu.